Evening, boy, Vanis Gagari Souza, we taking over another day, another reaction. You know what? Come on, Vanis Kaka. Happy New Year. Woohoo! Happy New Year. Woohoo! Happy New Year, brothers. Happy New Year, sisters. Happy New Year, family kwa jumla. Unyamu zunakuwa mwingi sana. It's your boy, Vivani Boy, Vanis Gagari Souza. I'm back there. Today is today, Vivani Boy, Vanis Gagari Souza. I know you missed me, but I missed you too. Kinyamu zi kabisa. Ita nilikuwa likizo flani kinyamu zi kuspend time na mama, kuspend time na family, kuspend time na mtaa, kuspend time na kufanya research fani wane. Mtaa unaendaje ndaje mzee? Ni mbo gani inasumbua mtaani? Eh bwana, nilokuta mtaani ni mengi sana ila nilikuwa nilikizo fani amazing kabisa. But the final Vani Sakari Souza nimerudi mzee. Asante kwa ambao uko na DM unaniambia Vivani Boy boss papi mzee. Vivani Boy uko wapi mzee? Vivani Boy mzima au umekufa? Kuna mamba ali comment akaniambia eh Vani, jamani bora kimya. Asiyo jamaa amekufa ujue. Yote ni love tu. Ni love fani ya kinyambo kabisa na nilifurahi kuona watu na kea kiasi hicho, but final Vani Sakari Souza nimerudi mzee. It's all about reaction, it's all about audio review, it's all about live stream flani. My TikTok channel kutoka Vivani Boy Vani Sakari Souza. Watu wanandia mwanambia Vivani Boy Diamond Platinum ametoa nyimbo mpya mzee. I was like what, nyimbo au album? I said no, nyimbo mzee, nyimbo au album? I was no. Watu wanakuambia ni nyimbo mzee. Rude network unachezaje? I'm so excited kulisikia leo jimbo linaendaje ndaje. Mimi kupita pita zangu tu nkaanaisikia ila sikutaka kusikiliza kwa makini nikasema hadi siku ninofanya viashe tusikie mshikaji amepitaje mzee. Ikatoka dance video, imetoka audio, imekuja kutoka official video. Zote nimezikosa but final today tunaangalia official video ya D Platinum. Dude tu unachezaje? All the way from WCB, all the way from Wasafi Classic baby. It's all about Simba mzee, it's all about D Platinum. Unyamwezi mwingi mzee. Ni to Vivani Boy Vani Sakari Souza. Subscribe hapo chini kwenye red button. Pia weka comment chini niambie nyimbo zote ambazo mimi Vani nimekosa kuzifanyia reaction. Ni follow Instagram, TikTok, Snapchat the Vani Skaka. Ni DM nambia Vivani Boy Vani Sakari Souza the boss pop. You know what I'm saying? Deep blood now. Simba kama Simba. Show what you got it bro. Ready go. Ladies and gentlemen. Now the moment you've all been waiting for. Men, subiri kwanza. Nimependa hii rangi flani hivi. Ipo kama chocolate color flani. Yaani nimependa hiyo rangi cinematic flani. Bab kubwa mzee, bab kubwa mzee. Sijaelewa hapo na kwa hiyo. Check your mic here. Now the moment you've all been waiting for. A deep flat. So world famous. Subiri kwanza. Ili jimbo kumbe likisikia mwili linadoga vibaya sana. Hebu sikia lipoanza kwanza. Angalia lipoanza. Cheki mjomba. So world famous. Hapo. Woo! Let's go. Ila yo kwenye zombio, I didn't like wadia seme zombio. Kwa sababu zombio, of course, okay, zombio anamaanisha istukizi, au sio? Ila zombio, obio. Hiyo ni intro na kwa gaya nani ya Davido au sio? Ila I don't know man, no hard feeling but man atafute basi hata intro yake flani hivi. Zombio, obio, I don't know man. Let's go to enjoy vibe ya mziki mzee. Yumo umo. Anakwambia mfukoni na jiti bati. You know bwa. Au sio? Bati. Woo! Kevati. Nasikia kumekiki wapi? Nije kujimwaga kati. Eti nasikia kumekiki wapi? Nije kujimwaga kati. I like it man. Ebe subiri kwa. Nyimbo lipoanza nimependa. Subiri. Let's pull up man. Hapo man. Ladies and gentlemen. Wow man. Now the moment you've all been waiting for. You know bwa. The world famous. Woo! Zombio!
I don't know video imefanyika wapi. Nimependa rangi, nimependa mazingira fulani. Ningependa kumjua director ni nani. I don't know man. Ila tusubiri tu wavumilivu. Nimependa mzee. Mfukoni na jiti bati. Hey bati. Nasikia kumekiki. Wapi? Nije kujimwaga kati. Kalitaka? Kalitaka zima bapa kaletewa. Okay, kalitua bapa flani, sindio? I like it. Check what wana poenda mzee. Oh my gosh, sasa kazima nataka kumepewa. Oh my gosh, you know boy. Kalitaka zima bapa kaletewa. Oh my gosh, sasa kazima. Mwabada uwa kutadeki. Check kwa zemi outfit ambao mekupigia flani. Cheni kachakaza shingo pale. Alafu na mkofia flani, mbalit flani vikichwani. Nimependa jacket mzee hilo. Bonge la jacket linawaka sana. Outfit nyingi. Ila nimependa hizi washikaji wamevaa mavazi flani kama ya wasauzi flani. I don't know man. I don't know walitaka kulenga kitu gani. Ila fresh. Tuangalia what's popping. Nimependa looking flani ya Diamond man. I'm trying to look like man. You know what? Ya usi onona mandevo flani hivi. Umo babu. Tuishi. Kazima nataka kupepe. Mishu na chizaji. Unachezaji. Ah, kuda dadi. Afu namshatika maua mmoja hivi hatari babu. Ila mpenda na mikofia hiyo hapo amepiga na kwa anatoka chicha sana man. Unyamu is mwingi man. Man video kali mshikaji anaonekana poa. Yaani na ile star look flani kinyamu is kabisa Diamond Platinum. Na nyimbo poa pia ina vibe mzee. Unyamu is mwingi man. Let's go. Na mbaya zaidi mzee, yani ma security wamewekwa wazungu. Umo tu wametutawala sana. Right now tunawatawala. Bondi, show what you got it bro. Unachezaje? Mbili kwa mbili, four, pale. I like it, man. Napenda hizo nguo pia, kinyamu kabisa. Hizo. Pale. Show. Nice final. Mwanangu mwana miguu fulani, miguu mibaya. Yaani tusisite kusema miguu mibaya. Siki kwanza kupiga mtenge fulani hivi ueleweki yani. Si utenge la Kongo ile sura Kigoma hata sielewe. I like it man. I like it. Mavazi ni mengi, pamba ni nyingi. Afu mwanangu aelewi kashika kuku mmoja huyu tunamuita kuchi. Au sio kashika bonge la kuchi mzee, kuchi la miguu mirefu hakuna. Unyama zwingi tu. Au sio mbili kwa mbili four afu pale. Unasemaje wewe? Deleva shusha hapo mbele kwenye tuta. I like it man. Wa mchongo wakiukata au kati sini mtigani wa mchongo wakitukata hata sawa onyesho na chezaji. Unachezaje? Man, I don't know but mtigani wa mchongo of course ni nyimbo fulani za watu tunaimba, watoto tunakuwa. Forget about the song man, forget about the lyrics. Ziko, it's a poor lyrics au sio, ila enjoy the music man. Cheki nyimbo na yani hii namzuka flani hivi, you know wasikia hapo. Yes, unachezaje man. I hate that shit, you know what Diamond kwamba atoka na meno flani hivi muda wote anafanya hivi tu, muda wote anafanya hivi man. I hate that man. Video nyingi sasa tunaona mapicha mengi mchizi kwa unachezaje mambo unachezaje okay eti pompo. What is this man? But let's talk about Deep Platinum all the way from WCB. Na final, anakuambia pompo lipo lipo popo popo lipo lipola. Mimi siwezi kutafsiri kwa ni kitu gani. Ila tu enjoy kwa sababu tunachezaje? Tucheze tunavyochezaga hivyo hivyo mzee. Kinyamu kabisa.
popoli poli popoto popoli poli pola. Nimependa pale the way anavyocheza kwenye senyenge zile, anavyocheza ni anacheza check check. Hapo. Subiri. Hapo. Hapo. I like it, man. Ndevu mwanangu umekaa chicha. Kuna picha moja hana ndevu, ni kuna picha fulani imetengeneza hapo. Ila ina ndevu yani mindevu fulani hivi, amepata lonki fulani, looking fulani ya kinyamu wezi kabisa mzee. You know what you want be chomo. Angalia mambo. Cheki mambo. Wambie chomo. Wewe bwana mpe makofi yake mzee. Yaani nyimbo fulani na mambo mengi, usikize mashairi. Nyimbo fulani una dance fulani na uangalie unyamwe za Diamond fulani. Ile nimependa outfit fulani ya kinyamwe kabisa. Cheki yule dogo pembeni, naye kapigishwa outfit fulani na kikofia fulani cha kizulu, hana habari. Babutu pa Kenya wanaikita kikofia fulani cha mzee Masaku, utolongongo. Au sio bwana? Unyamwe zingi nimependa. Pepea hapo. Umo. Baba. Lina sifa ili jamaa. Ya lina sifa ili. So poa. Mbona kuzi evoluka kwenye unakatika evoluka kwanza? Cheke evoluka. Cheke. Oye, alipu team platinum. Cheki unyamwe. Cheki evoluka. Kudadadeki kwenye kucheza kaua mwene. Kaua babu. Oye, we sopo. Sopo wa babu. Hili jimbo bunge la video, I don't know director ni nani mzee. Ila nimependa rangi aloitumia. I mean ni strange flani hivi. Yani kwamba sio strange rangi. Yani Diamond hajawahi kufanya kitu. Yani siwezi ni no disrespect, wala sipo huko kwenye negativity flani. Namaanisha kwamba sijawahi kuona Diamond katoa mchupa mkali wenye rangi flani ya kipekee kama hii. Hii rangi kutaka kufanana na nyimbo ya nani? Nyimbo ya Kanyaga kimtindo fulani, ila ni bonge ya rangi fulani na outfit za kinyamwezi kabisa. Babu kubwa babu. You know bro, there you go man. You know bro. Oya we. Apa. Oya we. Umo. Bomo. Oh man, director ni Ivan. Director Ivan, you know boy. Bwana, unyamwezi mwingi sana mzee. It's your boy Viva ni boy Vani Sakari Souza, and it's a deep platinum, Diamond platinum, Simba kama Simba, all the way from WCB. Dude ni tuwe nochezaji flani. Watu kibao na ndia mwambia Viva ni boy Vani Sakari Souza, tunahitaji unachezaji. But the final unachezaji nimeiona. Nimekubali outfit 100%. Nimependa outfit za watu wote. Yani hakuvaa yeye na madensa tu, amevaa na watu wote walowapia mure. Kuna unyamwezi flani wa mavazi ambao umo. Babu kubwa sana. Nimependa looking a Diamond mzee, mandevu flani, makofia, mabeli oversize flani, mshati moja ajabu wa kaki utaka kama Dickies flani fu. Umekataa flani. You know boy. Unachezaje nimbo flani na vibe sana. Mashairi yako poa flani. Pompoli popo. Man. Yumba na dondoka nyimbo flani hivi. Watu wakiwa nakuwa sasa kibongo, watu wanakuwa naimba flani. Kwa hiyo unyamwezi mwingi ni bonga nyimbo ambayo ina vibe sana. Mimi katika hii December iliyopita mwaka jana, kwenye kwenda kupari kupita kwa sehemu, nilikuwa nasikia nyimbo inaita
watu wana dance mzee, unyamwe zibenge. Viva the boy, Vanessa Gaga the soul. Make sure una subscribe hapo chini kwenye red button, turn notification kwenye alama kengele, unakuwa kwanza kupata reaction kali za kinyama. Pia follow Instagram, TikTok, Snapchat za Vanessa Gaga. Ni DM niambie viva the boy, Vanessa Gaga the soul, the buzz popping. I know you miss me, man. I know you miss me. Drop a comment below. Niambie nyimbo gani ambazo viva the boy, ambazo nimezikosa fulani, unakuwa umetisha sana. Mimi nikizifanyia reaction mzee. Follow Instagram, TikTok, Snapchat za Vanessa Gaga. Ni DM niambie viva the boy, Vanessa Gaga the soul, the buzz popping. I'll let your moon be.